has helped me to know how to manage my menstruation. We had many sessions. One was adolescence and the other one was sexual violence. I've been learning more from Mathare Girl Power. I love so much Mathare Girl Power. It has helped us with more things. And I love the way they teach us how to be confident and courageous, to talk, kuongea mbele ya watu, na pia kuwa watu wenye wanapendana. Wanapokuja hapa shuleni kutufundisha mambo na Mathare Girl Power, wanatufundisha vitu muhimu sana, jinsi tunaweza jiweka kwa wasafi, na pia venye tunaweza sisi wasichana venye tunaweza jiweka, yani kama vile tunaweza abstain from sex, pia to avoid kucheza na wavulana. Na pia wanakuja natuletea vitu mzuri mzuri, kama sisi wasichana natuletianga pads, na pia tunaletewa panties. Thank Mathare girls for giving us pads and pants.